no wale asubuza siroyo. Miaka miwili hivi kama imepita, kuku zilianza kukufa. Ma tunaona inapewa kitu kama poison. Alafu baadaye saa hii jana juzi kuku zikakufa ine. Ile zilikufa ine na mbuzi. Alafu na mtoto ndio akaaga na alikuwa amekula maembe. Tumeenda mpaka huko Nairobi kwa Kavurudi, tumeenda Jogo House kwa Kimayo na tumeenda Obulsman. Sasa bado hiyo kitu inaendelea. Juu sasa unaona ni kama imemalizia na mtoto yangu. Na bado kama hatujasikizana na wao bado tunaona wataendelea. Na tunahofia sasa tusipoteze mtoto mwingine. Tunashuku ni yeye juu. Nilikuwa nimeita watu asubuhi, wale walikuwa na yeye jana, nilijaribu kuwahojia. Alafu isipokuwa ni vile wanakataa, wanasema walikuwa na yeye hapo kwa hiyo miti ya muembe. Alafu vile tunamuona na vile walisema waliongea kitambo pale wakati mpaka ilianza furugu ya mpaka, tunafikiria ni yeye tu. Siku tatu zilizopita alikuwa amesemesana na baba asirudi kufunga mabuzi zake kwetu, juu hata sisi zetu hatufungagi kwao. Sasa kutoka hiyo siku naona ni siku mbili tu zilisha, makuku zetu zikakufa na sasa mtoto ameaga. Na ile kitu inafanya ni suku, mtoto ni maembe alikula juu hakuwa mgonjwa na amekaa sana kuwa kabla hajakuwa mgonjwa. Na sasa vile walichukua maembe wakiwa wawili wakakula wawili na moja haku nini. Unajua huyu mkubwa atachukua ile yenye imeanguka tu, sasa hiyo yenye inamlika iko red. Na huyu mdogo atapewa tu yenye. Sasa ndio mimi nashuku.